the reason. Let me tell you the reason I'm dating him. It's not because I want him to marry me. Kujaza my account. Do you understand? Because niliona, he's so easy. Nikimwambia hello, baby, come to me. No, hebu listen. Sasa saizi nikule jasho yako. Kutoka sasa hivi, pesa zangu hata ziona tena ngo. Hata ziona. Are you sure? Nitajua kule. I'm so sure. Kwa sababu, the only account tuko na yeye ni joint. Ni joint na sasa hiyo, pesa zangu nazitoa. Let me give you a big secret that you don't know about your husband. Nilikamkunjua. Husband wako ako na do. Let me tell you, he's not been using ati ya pesa zako zote. He still has it. I know. Amekuwa amekuficha. Ask yourself, mbona alikuficha everything? Let me tell you, ask yourself. No, listen. Najua more kukushinda. So, you might know more, but let me tell you. Wacha nikwambie, unajua unaweza ongea sana ukijigamba. Sijigambi, nataka tu tusoe vitu hapa nikwambie ukweli. Na pesa na nini, hiyo biashara ni mimi nimemwekea. Aha, really? Yes. You're sure? Vizuri, kwa sababu ni wako. Ask me, I will tell. Kwa sababu ni wako, hebu muingie vizuri, muulize. Hiyo pesa, in fact, hata saizi nikitaka kumpatia pesa, nitampatia. Because I have money. Aha. I'm rich. Hebu mpeni chukwe. I'm rich. She'll be fun. Si mchukwe, si ndio nakwambia, tell him to marry you. Just make sure unajaza account yake because the way he's treating me is wrong. Kama unataka kuolewa, tell him to marry you. Usikie la hana sikia kwa kwake kwa nyumba mkiwa bibi yake. Sitaki anioe, nilikuambia from the word go. Siwezi oleka kwa mtu najua akaona bibi na mtoto from the word go. Sikatai nilidate your husband. Skyla, umenishtua. Gosh. Umenishtua. Acha nikwambie, unafaa kujua the source of this thing before. Watuma ginya deo nida, reke guwe. Watuma deo nida we. Ure dati ya goho niye, wana nide daktare. Mizi daktare. Wacha nikwambie, sitaki uniponye. Mimi umenishtua kwa sababu, mimi siku fikiria ti imi ya kayote tumeishi na wewe. Really? Dakika ya mwisho nuwa utakuja kuharibu kwangu Skyla. You are acting so innocent. Skyla. Sayo. Unajifanya, you are very innocent. Like, there's nothing. Do you remember you have ever cheated on your husband? Let me tell you. Have you ever cheated? None of your problem. Wewe si. Skata it nana, but ulata ulicheat. Alijua? Unadhani ajui? No. Unadhani ajui? Kama ulimwambia ni sawa? Si mimi nilimwambia, unadhani ajui? Alijua kajulia wapi? Na kwa sababu ni wewe tu niliambia alijua. So, unadhani you are very secretive, unaweza jificha everything. No, I'm asking you a question. Kwa sababu ni wewe tu niliambia na ni wewe ulijua kule nimeenda. Alijua kajulia wapi? Si labda hiyo mdomo wako ulienda kumwambia. Mimi ndo mlikuwa na mimi. Ulifanya vizuri. Nataka nikuulize. Ulifanya vizuri. Wewe ulienda huyo mwanaume ni mimi. Kwenye mlienda, was it private? Mlienda kwa forest? Mlienda date kwa forest? Unasema wewe. Hapo ndo mlienda vacation kwa forest. Na sasa wewe sikati uliniombea au uliniambia? Sikati uliniambia. Listen, nataka mimi unisikize ala. Ama ni kuache uongea peke yako. Skyla, ile kitu inaniuma ni kwa sababu uko na bwanangu peke yake. Angea! Uko na bwanangu peke yake. Uko na mwingine, uko na ule boy wa pale juu. Boy mgani? Are you mad? Ati boy mgani? Pesh! Sit pesh! Ata unanijua vizuri. Actually, mimi bwanako mi, okay, skatai. Out of pity, that's how we fell in love. Skatai. Medea alinitreat vizuri sana. Bizi treat wana mwanaume hivyo by the way. Alinipea the kind of love I want. Do you understand? Do you understand? So you can either to solve or you can't. You can't tell me. You can't tell me. You can't tell me.